Wakati huo huo, naibu kinara wa chama cha Jubilee na mgombea wa urais mwaka 2027 Daktari Fred Matiang'i amewataka Wakenya kudumisha umoja na ushirikiano pasipo kusikiliza viongozi walio na njama ya kuwagawanyisha. Matiang'i akiwarai kuhakikisha Kenya ina mazingira bora ya kufanya maendeleo hata wakati wanazungumzia masuala ya kisiasa, hasa wakati huu ambapo uchaguzi unakaribia. Fredrick Wambua na uketo wa taarifa hiyo. Siasa za Kenya kwa muda mrefu zimeegemea upande wa ukabila, viongozi wakitumia mgawanyiko wa wananchi kupenyeza kujifaidi na nafasi zao. Naibu kinara wa chama cha Jubilee na mgombea wa urais mwaka 2027 Dr. Fred Matiang'i amewataka Wakenya kudumisha umoja na ushirikiano mwaka huu wa 2026 na kupuuza viongozi ambao hawataki umoja wa wananchi wa Kenya. In moments like this, when we face challenges such as we do, we may be tempted to either be divided, to give up, or sometimes to turn on each other, as we may be sometimes tempted or advised by leaders who are not so focused on the unity and stability of our country. I would like to urge all of us to understand that we're better off together. Let's be united and keep our country together. Let's continue working together. And whatever the challenges we face, whatever your circumstances, let's keep our country as the focus of all our conversations. The stability of our nation should be at the forefront of our thoughts. Matiang'i akiwarai wa Kenya hata wakati ambao wanazungumzia masuala ya kisiasa, ni vyema kukumbuka ya kwamba taifa lao ni Kenya na kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha inastawi na mazingira bora ya kufanyia maendeleo kujikuza. And every time we engage in political conversations, whether they are about the upcoming elections or debates about the state of our country, let's remember this all the time. Kenya is our only home on earth, and we each have a duty to ensure it's stable and it's an environment where we can develop, where we can raise our children and our children's children. I wish you all the best, and we'll be traveling around the country to continue the conversations on our country and the future of it. And I really hope to see as many Kenyans as the Lord would enable me to see. Aidha, amewataka Wakenya pia kuwa na imani na taifa la Kenya, hususan wakati huu mambo ni magumu, mfano shughuli za kiafya kutatizika, masuala ya elimu na hata amani kudidimia kutokana na wachache kukosa kufuata mkondo wa kisheria. Ask you to keep your faith in our country. I know that in many respects, and this is not the time to dwell on that, we are going through a rough patch. There are certain things that we hoped would happen that have not happened. There are challenges we have as parents, as students, as patients in hospitals who are not getting services, as people who have suffered as a result of a breakdown of law and order and insecurity in some parts of the country. Let's keep hope alive. Matiang'i ameweka bayana kuwa mwaka wa 2026 atazunguka sehemu mbalimbali kukutana na wananchi kujadiliana, hasa wakati ambao uchaguzi umekaribia. Fredrick Wambua, Undugu TV.